Dear mothers, you are the sweetest gift that we have ever received from God. A mother knows exactly what her child wants and when, so she takes care of her child, giving up her own needs. Who I am today, what I will become tomorrow, how my life pans out, everything that I think, do, and be, almost all of it comes from my mother. Before I start today, I would like to wish a very happy Mother's Day to all the mothers. Wamono mukuje mukuje kusikose hata mtu hata mmoja. Karibuni tunapiga mandazi. Tunapiga kila kitu njooni wa ndugu. You dear my mama, I just want to say thank you bubu, for the things you did do for me, for the blessings you rain on me. Sometimes I lose my way, but you still the prayer for me. Halo, leo ni siku kuu yetu ya wamama. Napiga kwenye mizuzu ya kukaangwa. Mizuzu ya kukaangwa leo tuta enjoy. Leo ni kuenjoy leo. Wamama mupo. Wamama juu. Aseme juu sana. Wamama upendo. Say, but you end your deep pain for my sake. One try me fake. Umrenye, mama, umrenye. Jambo, kwa majina naitwa Riziki Mwese. Natokea San Diego, leo ni sherehe kwa mama. Ndio napiga chicken wings. Hope you have a wonderful day. Mama, God bless you, mama. Mama, mama. Kibuchi kwa mama Mpela. Niki ubuchiwa mama Kiza. Niki ubuchiwa Nyasa. Mama mose bale bale mena. Kwa hiyo nileano ni Mualanga Nyama. Hiyo ulea oho sherehe. Since I lose my way, but you still the prayer for me, the sacrifice for me. Oh yeah, yeah, mama. In the world, especially my mom, Amaino, God bless you. Uchi insano. Aya, sai tu simetimia. Chato saa chao lena. Kwa sababu kila mambo inastahili mbele na maombi. Mbakala kila lobale otulenge tone mwene ombe. Kwa sababu bila usaidizi ya maombi ya Mungu hatutafaulu. Bila maombi macho omwene ombe tatuna bashe yose yose. Hivi tutaomba mbele kumupa Mungu heshima yake. Tuanjana maombi ili toka bele mwene ombe wakuhu. Ili mambo yote ipite katika njia inavyostahili. Mbakala kila ito yose eta nengi ila yangine. Hivi ndanusi tupate kufunga macho tusimame wima tuogope Mungu. Tuombe watu wosho. Tafadhali sisi wote tunaikaa tusimame dakika kidogo tu wa mama tuombe Mungu mbele. Tuimane na chivos. Tuombe Mungu mbele. Tunaomba. Tuaomba. Baba wetu na Mungu uliye mbinguni. Tafasiri. Tata ule mwikolo. Tunakuja mbele yako mujina la Yesu. Tuacho mbeleo vochina la Yesu. Leo ni sherehe kubwa ya wamama.
Ndio tunakuomba Mungu uongoze hiyo sherehe. Tumonao uongoze no lonolo sangano tole ne loano. Leo ni siku ya heshima ya wamama. Lonolo suku leo suku lwa mpolo lwa mama. Kwa sababu wamama walianguka mbele mshamba la Edeni. Lombakala wamama wale watu walo kuela ndalo ya Edeni. Lakini walikuja kusimama. Lakini walo ocho imana. Kunjia muzala Yesu Kristu kama vile mkombozi. Ongela iboto mmoja wetu Yesu keleshi. Juu Bikira Maria alikuwa mama kama hawa mama. Lombakala mama wetu Bikira Mariamu abile mae tebe chu. Tena tunaona wamama katika maandiko walisimama pia kwa ufufuku ya Yesu. Longetana lola mande oba mama babu imana o uicho alama wetu Yesu keleshi. Makao wanaume wote tulikimbia. Boyani no baba tata bose balo sena. Lakini wao waliketi chini ya msalaba ya Yesu. Lakini yabo balo yana umanda na msalaba wa Abeli. Na kwa ufufuko ya Yesu pia. Ni hicho alama mioto Yesu. Ni wa mama ndio walifika mbele kaburini. Wale wa mama balo hola mbele. Na wakahudhi kuwatangazia wa mitume. Na bana wato ayo saula nsao. Hivi wa mama wanaleta pia uzima kwa sisi binadamu. Ba mama bamo lusha uzima mbatu. Pia mama hatutazaliwa. Longe ba mama tatoshi bocho. Bila mama hatutachungwa vizuri. Bila ba mama tatoshi gunjo byangene. Bila mama hatutafaulu kwa maisha. Bila ba mama tatona basho yose. Basi tunaacha hii mkutano mikononi mwako. Kwa hiyo vino twabibe amobe mabao. Utaibariki mwanzo mpaka mwisho. Oelelebe mpaka mwanzo na. Wale wiko hapa wabarikiwe. Na wale wose ba muomba bali. Na wale wiko njiani katika mabarabara mafiwe pia utawachunga. Na bano ba ele manje na ba mbocho ole ndego. Waje nasi uendelee nasi na ukomeshe nasi ba. O anje neto ni aneto mpaka. Tunaomba furaha amani katika sisi wote hii makao. Tumuona furaha na lembe. Tucheze, tukule, tukunywe, tufurahi kwa sababu ni siku ya wamama. Tomi neto sole lombaka lole lusuku lwangene. Ila tunapinga mipango zote ya giza za shetani. Ila byose tumupinga byose china la Yesu. Pamoja na mapepo zote za ufalme za giza. Amo chunge na byose byao lona mapepo. Ambapo itapanga vita vya kusimamia hii makutano ya wamama. Kala byole mano tupika nine vita. Tunaisimamia mchina na Yesu Kristo. Kwa imani na uchina na Yesu Kristo. Tunatupa yote katika makopo. Wala kabisa uchina na Yesu. Tunaomba ushindi ya msalaba ifanye katika makopo. Tunaomba wewe kwa msalaba. Malaika watuchunge Mungu. Na malaika bali ndebe. Mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo mpaka mwisho. Tunaomba. Tuaona. Tunaamini. Tuamini. Na kushukuru. Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Tupikie Bwana makofi. Kwa mama asante, Mungu alibariki sana.
Ah!
mama zetu, itapokuwa ni wake, lakini mujue kwamba ni wa mama. Mama Generosa. Mama Generosa unisame. Tafadhali tukae chini. Uko mama yangu, acha nikupongeze leo mbona watu wote. Tusikilizane tafadhali. Eh, vijana vipi? Mbona mnaharibia? Hey, what's going on? Wagisi mliweza kusema siwezi bakia nyuma. Tumuite mzee wetu ili ashirike pamoja nasi sherehe ya wamama. Tujue wamama ni wawaziri wa mambo ya ndani. Tukipenda nyumba yaharibike, tukipenda nyumba iongoke, nyumba iwe na maendeleo, nyumba iwe na amani, nyumba iwe na furaha, tuheshimu wa mama na tuwapende kisi amri ya Mungu inayo turuhusu. Wandugu, haleluya. Amen. Mtanisamee sihubiri, lakini nilipendelea watoto, sisi wa baba, tuangalie umuhimu wa mama. Mama ichapukua kusoma, ichapukua ana kitu, lakini kama mama nakosa mnyumba, watoto hawana amani, na hata wewe bwana unajua unapungukiwa na kitu. Kumbe kia muhimu, tusiharibu manyumba zetu. Mwanamke mpumbavu apomua nyumba yake mwenyewe. Sio mimi nasema, ni Biblia. Na wamama, kitu kikubwa ni kuheshimu na kutii wake zenu. Kwa nini? Ni wao ni vichwa vya nyumba. Na kitu kikubwa, tuwe tunaongea. Hakutakuwa kitu kitafanyika ndani ya nyumba bila maongezi ya baba na mama na kuchanga na watoto. Wamama wa Bondo, niko hapa juu yenu, kuko shida tushirikiane, lakini msio mnasema hiyo ni kundi ya wababa. Hakuna kundi ya wababa na kundi ya wamama. Hiyo Kiswahili muache. Mko mnadanganyika wakati mnasema hakuna kamati ya wababa ilisema hivi. Hakuna kamati ya wababa. Nyinyi ni tawi. Na nyinyi mnapaswa kusaidia waume zenu kutoa michango. Mama, shauria baba atoe ile dolare 10 ya kumwezi. Leo hii tuko tunachanga harusi ya dada Zaina. Lakini kuko wamama wamoja wanasema hivyo vinaangalia wanaume. Tunafanya nini? Harusi ni ya wanaume tu. Mwenye kuolewa ni mwanamke. Kwa nini nyinyi wa mama msi tie moto kwa wababa ili watoshe ile dolari ya mchango tusaidie harusi? Leo kwake, kesho kwako. Kumbe mama mwenyekiti, niko pamoja yako. Kuko shida, uje unielezee. Kama mimi sina muda, makamu yangu Matida unashirikiana naye na kila mipango, tuendelee mbele. Sio wakati wa kuangaliana kunguo, wa kuangaliana kumdomo, wa kuangaliana kumaisha, lakini tuangalie namna gani tutakomaza ushirika wetu. Leo ni feti ya wamama. Ningependelea uite wa bwana. Kwa nini wa bwana weko? Tufanye nini? Kumbe wamama nawapongeza sana, na kama kuko kitu mtaomba juu ya mkuu wa Bondo kufanya,
niko tayari usiku mchana saa zozote nitajitahidi kufuatana na muda wangu. Na tunashukuru sana kwa wandugu ambao walipata moyo kutusaidia tufanyizie sherehe hii hapa. Mungu awazidishie na azidi kuwapa moyo kama huyu tuko nao pamoja. Wamama oye! Oye! Emo! Magala! Eindoki! DJ, asante. Huyu ndo mama mshauri wetu kutoka kwenye kamati ya wamama. Mama yangu. Mama yangu. Huyu mama tusianze ndani lakini tunamneja kusema baadaye. Simbo mama. Kwa sasa hivi tuko kwa simbo mama. Mama mae. Basi mama hapa saa hizi wa mama. Nilitaka tu kuongezea neno kidogo mfupi tu. Kuhusu siku ya leo. Nataka kusema sisi wa mama tuko tunakutana na changamoto mingi katika maisha yetu. Wakati wa kuzaa tunapata changamoto nyingi tu. Na hata katika manyumba yetu tuko tunapata changamoto. Lakini pamoja na hiyo wamama inabidi uvumilivu katika maisha yetu. Kwa sababu bila uvumilivu hatuwezi lolote. Leo sisi tunaitwa tuko wa superwoman. Sisi ndo wa mama, wa mama, wa baba, wa kila kitu. Kwa sababu gani? Tunavumilia na tunaendelea kujenga nyumba zetu. Wa mama nitagusia ka kitu kadogo tu kuhusu wenzetu ambao wamebaki huko manyumbani kwetu. Gisi wanavyo teseka, gisi wanavyo uwawa na watoto wao pamoja. Kuna siku ambazo zilipita tulipata mapicha katika vita, tulipata mahabari jinsi wa mama wanateseka, na tulionyeshwa jinsi unakuta mama anauawa na mtoto anabaki iko na nyonya ziwa ya mama. Inasikitisha sana. Wa mama huruma. Tunasikitika sana tena sana. Ukikuta katika vita sisi wa mama, kubakwa ni sisi. Waume wetu kuuawa ni sisi, tunabaki tuko na teseka na mambo mengi. Tunateseka na mafamilia kwa ajili ya mambo ya vita. Kumbe wa mama, sina mengi ya kusema. Nitaomba tujipe moyo na tuzidi kuombea nchi yetu ya Kongo. Pamoja na hivyo, na tuzidi kuombea wale wenzetu na mafamilia yetu ambayo imebaki huko Afrika. Kwa sababu nchi yetu inakumbwa na mambo mengi sana na ambayo inasikitisha, hata leo nchi yetu inakosa amani. Siku yetu ya leo tuiweke katika mikono ya Mungu na tuzidi kuomba sana kwa ajili ya nchi yetu. Wamama tupo. Tupo. Wamama oye. Oye. Asante. Mimi ni mshauri kutoka kitengo cha wamama. Kwa vijana, tafadhali toa neno.
Kwa maana vijana wetu wengi hapa hatujawaona. Advices kwa kwa msimamo. Neno kwa vijana. Na baada hapo tunahitaji wasaidizi ili tuelekee kuwagawia mama zetu chakula. Thank you.
crash on Nadambe. Moi j'ai dit Nadambe. Give it. Ce que tu veux n'a pas c'est bon. Ce que tu me connais, ouais. Yo no yemi ma abe. Baby, me nisha kuchagua. Nataka kiuno kwenye roma.
Ibariki kila mama ambapo alijitoa kinafsi, kimwili, mukiroo, hata kumafikiri juu ya kuandaa hiyo chakula ambapo iko mbele yetu. Na hiyo mfuko ipotoa pesa ipate kubarikiwa. Tutapoichukua Bwana, tuchukue na asanti, na ituchenge na maji, damu, proteine, vitamine, energi na seminero ndani ili mwili yetu ipate kukua kizuri. Tunaombea makazi yote ambapo inafanyika na wababa, na kuwapatia wamama hiyo pesa juu wapate kuunga vyakula, ibarikiwe. Na tutapoikula Bwana, tukiwe na salama mwanzo mpaka mwisho. Na wa sitana wetu ambao miko kule juu ya kujiandaa wavulana juu ya mambo ya kuwaservire watu, wabarikiwe juu ya hiyo kazi wamepewa. Na kamati mzima ya wamama tunaombea baraka yote ndio tukufu yako. Tunaomba na kuamini na kushukuru kupitia jina la Kristo Mungu wetu na sisi wote. Amen. Dada msimamizi, mama presida wa vajene, tuambie, vipwa, buwi, burtara, tita mwaja, mamu, mungu wele, tunachukua tebu ya mama, akisha tukatipate chakula. Tunachukua tebu moja moja tapatale, akitaji vilije virefu, akisha tukesha hapa, let's be silver, tapatale tebu ya mama. I sing for you, mom. I love you, mom. I love you, mom. Maneno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu. Popote nilipo upo mama, unasema na moyo wangu. Kwenye mazito na magumu, usia wako ndo ngao yangu. Upendi nikijiraumu, kipatacho ndo fungu langu. Ulisema mama rudi utoto, moyo naniwaka moto. Jinsi ulivoniendo siku wa ulahi, homa homa baridi kali. Ukanilinda kama mboni ya, hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mavogi bado. Hata nijenge nyumba mithiri hekuru, ufike upendo wako bado. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mavogi bado. Hata nijenge nyumba mithiri hekuru, ufike upendo wako bado. Kwa tani udhalilike huruma yako mama, ukanyage miba minipite huruma yako mama, ushine na jami nishipe huruma yako mama. Kanyage miba minipite huruma yako mama. I sing for you mom, I sing for you mama. Mama, nini yako mama, ulichana nguo zako ni stili mwana. Mama, wakupendwa sana, walivumilia lepa walipotupa po walokataliwa. Mama, na milango kufungiwa. Mama, nyumbani kutimuliwa. Mama, na mali kudhulumiwa. Mama, I love you mama. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mabongi bado. Hata nijenge nyumba mithiri hekuru, ufike upendo wako bado. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mavogi bado. Hata nijenge nyumba mithiri hekuru, ufike upendo wako bado. Kwa tani udhalilike huruma yako mama, ukanyage miba minipite huruma yako mama, ushine na jami nishipe huruma yako mama. Kanyage miba minipite huruma yako mama, I sing for you mom. I love you mom, I love you mom, I love you mom, I love you mom.
Nataka nikupe leo habari ya mama aliyenizaa mimi mama. Nataka nikupe leo habari ya mama aliyekuzaa wewe mama. Kama kuna mtu kiboko jamani ni mama. Kama kuna mrembo duniani jamani ni mama. Usimuone ni mwembamba ana nguvu sana mama. Usimuone ni mnene ni mwepesi sana mama. Usimuone ni mfupi ni mrefu sana kimawazo. Ma ora, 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 ma
Wanaume wamepewa kazi ngumu lakini si kama kazi ya lepo. Wanaume wanaweza kuumia lakini si kama uchungu wa mwana. Wanaume wana nguvu sana lakini hawawezi kubeba mimba. Wanaume anaweza kutunza pesa lakini sio mtoto. Wanaume ukimwachia watoto utakuta kakonda baba. Mwanamke ukimwachia watoto utakuta kanene mama. Mana akiwaona watoto wake analizika. Thank you.
maneno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu. Popote nilipo upo mama unasema na moyo wangu. Kwenye mazito na magumu usia wako ndo ngao yangu. Upendi nikijiraumu, nikipatacho ndo fungu langu. Ulisema merudi utoto, moyo naniwaka moto. Jisulivu niendo siku waulahi, ihoma homa baridi kali. Ukanilinda kama mbonia, hata kama nikisema labda nikushukuru. Pesa na mabongi bado, hata nijenge nyumba mithiri yekuru. Ufike upendo wako bado, hata kama nikisema labda nikushukuru. Pesa na mabongi bado, hata nijenge nyumba mithiri yekuru. Ufike upendo wako bado, kwa tani udhalilike huruma yako mama. Ukanyage miba minipite huruma yako mama. Ushine na jami nishipe huruma yako mama. Ukanyage miba minipite huruma yako mama. I sing for you mama. Na nguo zako ni stili mwana. Mama, wakupendwa sana, walivumilia lepa walipotupana. Hapo walokataliwa mama, na milango kufungiwa mama, nyumbani kutimuliwa mama, na mali kudhulumiwa mama. I love you mama. Hata kama nikisema labda nikushukuru. Pesa na mabongi bado, hata nijenge nyumba mithiri yekuru. Ufike upendo wako bado, hata kama nikisema labda nikushukuru. Pesa na mabongi bado, hata nipendo wako bado. Kwa tani udhalilike huruma yako mama. Ukanyage miba minipite huruma yako mama. Ushine na jami nishipe huruma yako mama. Kanyage miba minipite huruma yako mama. I sing for you mama. I love you mama. I love you mama. I love you mama. I love you
washukuru akina mama wote ambao wamejiunga mkono, tumeungana mkono kwa kufanya sherehe hii na kina mama. Tulisema kufanya sherehe na kweli tunamaliza, tunafikia mwisho. Sijui niwapatie nini, mliacha kazi zenu zote manyumbani, lakini mnakuja kuungana pamoja. Nasema asante. Ijapokuwa wengine walikuwa wanasikia, lakini nitaendelea kusema. Jamani, nasema asante, asante. Mungu awabariki. Na siku ingine ikikuya ingine tufanye kama hivi hivi kisi tunafanya ya leo, wakina mama tuwe mkono kwa mkono. Chapili nipenda kuambia wa vijana wetu, msiondoke bila kufanya usafi wa kina mama. Wa vijana mko wapi? Jamani, tusaidizane usafi. Okay, tunataka kuomba. Tupate kwa kimya, tuombe kidogo. Mungu, tunasema asante. Ulianza na sisi ile seremoni, ulikuwa ndani mpaka mwisho. Tunamaliza ndani ya amani, tunasema jina yako ipewe sifa. Sasa hivi tuko tayari kurudia kwa nyumba yetu. Utakuwa chauffeur ndani bakari ya kila mtu, bafike na amani na salama. Juu kesho tena tutakushukuru juu iko siku ya Mungu. Tunafukuza pepo yote mubaya mbele yetu ya accident njiani kwa jina Yesu Kristo. Tunafukuza kuruhisha ndani ya fasi ya moto. Tunaomba neema yako ikuwe juu ya kurudia yetu. Mungu, rudi na sisi kwa jina Yesu Kristo. Tunaomba hivi. Amen. Amen. Okay, sahili yangu iko ya kidogo.